Kwingineko tunaarifiwa kwamba familia na wakazi wa mtaa wa Embakasi wanajumuika kwa hafla ya maombi na kumbukumbu kwa waathiriiwa wa mkasa wa mlipuko wa gesi katika eneo la Mradi Embakasi Mashariki. Ni hafla ambayo pia inahudhuriwa na baadhi ya wabunge na viongozi wa kisiasa. Hadi kufikia sasa idadi ya wale waliofariki kutokana na mkasa huo imefikia watu 11. Mwanahabari wetu Ben Kirui anahudhuria hafla hiyo na sasa tunaungana naye moja kwa moja atufahamishe yanayojiri. Redemption of victory. Tuko na Benjamin Auta. Mheshimiwa huyu ndiye alipoteza watu wake, mama na mtoto waliaga kwa hiyo moto, kwa hiyo moto. Sisi wengine ni washirika waliumia majeraha. Alafu tuko na Thomas Nguta. God bless you. Tuko na Pastor Martha Nyamboki, Leviticus Church. Tuko na Pastor Mahero. Amen. Tuko na Pastor James Duiga. Yes. Tuko na Pastor James Kisigali. Simama. Huyu pastor alichomekewa kanisa lake lote likaisha. Na kama alivyokueleza ni kwamba mwanahabari wetu Ben Kirui yuko huko na bila shaka baadaye atatuletea mengi katika taarifa zetu zinazokuja.